ماشي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، هندوغزانغو إسلام أفريقيا مشاركي هطبيت يلينك وعنواني حق الوطني والتضحية في سبيله هكياكو بيغانيا نتشي كتوكا وزارة يوقفو يا مصري إمي فسيريوان بروفيسا أيمن الأعصر. هندوغزانغو إسلام sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu mlamizi wa wale wote, anayesema katika kitabu chake, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote na njia ya Mwenyezi Mungu, shikamaneni nyote na njia ya Mwenyezi Mungu wala msitafutiane. Ninashuhudia kuwa hakuna mola wa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee yake, hana mshirika. Na ninashuhudia kwamba bwana wetu na mtume wetu Muhammad ni mja na mtume wake. Ewe Mwenyezi Mungu, msalie mbi salamu na mbariki yeye na familia zake na kila atakayewafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Amma bado, ndugu zangu Waislamu, nchi ni sehemu yenye thamani kubwa ndani ya yuyu za wananchi wake, na kuwa na hali ya uzalendo ni maumbili ya nafsi ya mwanadamu, kwani anasema Al-Asma'iyu radhi ya Mwenyezi Mungu euji yake, bindi unabutaka kufahamu na kujua uaminifu wa mtu na uaminifu wa ahadi yake, basi angalia upendo wake kwa nchi, kwa upendo wake kwa nchi yake na upendo wake kwa ndugu zake, na kuujutia wakati wake uliopita. Kupenda nchi na uzalendo kwa nchi ni jambo la lazima la kidini. Hivyo sheria ya Kiislamu imetoa wito wa kuwa na uzalendo na nchi, pamoja na kufanya kazi kwa ajili ya ustawi wake na maendeleo yake. Hiyo hapa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake, amesema bindu alibuhamia Makka na kuhamia Madina, aliangalia mji wake wa Makka akiwa ana uaga na akasema, wallahi innaki la ahabbu biladillahi ila qalbi wa ahabbu biladillahi ila Allah, walaula anna qawmaki akhrajuni minki ma kharajt. Ni mji mzuri uliuje, ninakubinda sana, lau watu wangu wasingitua kwako basi nisingutuka. Na bindi alipofikia Madina na kuanza maisha, alimuomba Mwenyezi Mungu kumjalia ubundu wake kwa mji wa Madina. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani iwe juu yake, ewe Mwenyezi Mungu, tobi ubundu kwa mji wa Madina kama ulivyotoba ubundu kwa mji wa Makka. Jambo la kubinda nchi si kwa maneno tu au kuinua alama mbalimbali, bali kubinda nchi ni kujitoa muhanga kwa ajili ya kulicho na thamani. Uzalendo wa kweli maana yake ni ufuasi nzuri na kubinda nchi, pamoja na kuwa na shimi kwa ajili ya amani ya nchi, utulivu, maendeleo na ustawi wake. Kama vile unamaanisha kuwajibika kikamilifu, kuni haki na wajibika na wajibu, kwani uzalendo wa kweli ni uaminifu na kujifaharisha na nchi, kwa sababu nchi inahitaji kujitua kwetu kwa lengo la kuiba nguvu na kuinua pamoja na kuilinda. Miongoni mwa haki muhimu kwa nchi ni kupigania. Hakuna shaka kwamba kujitua kwa nafsi na ni katika aina bora ya kujitua, ambapo anasema Mola wetu mtukufu subhanahu wa ta'ala, min almu'minina rijalun sadaqu ma'ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wama badalu tabdila. Miongoni mwa waumini wapo watu waliotimiza walioahidiana na Mwenyezi Mungu, baadhi yao wamekwisha kufa na baadhi wanangojea, wala hawakubadilisha ahadi hata kidogo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani ziwe yake, alisema ametoa biashara njema kwa walinzi wa nchi ambao wanajitoa kwa nafsi zao, ikiwa ni kujikinga na adhabu ya moto, ambapo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aynani la tamassahuma an-nar, aynun bakat min khashyati Allah wa aynun batat tahrusu fi sabilillah, macho mawili hayataguswa na moto, jicho limilia kwa ajili ya kumungumba Mwenyezi Mungu na jicho limekisha kulinda na njia ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi watu hawa wanakujitoa muhanga, wanastahili kuwa na watiuliwi na Mwenyezi Mungu miongoni mwa waumini, na kuwa pamoja na mitume na wali sadiki na wali waja wema, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala, waliya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada, ili Mwenyezi Mungu awabambanue wale walioamini na watiuwe miongoni mwenu
مشاهدي. دانس متين مونم تكوفو ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ناويني كمتين نزمونغو نمتومي هاو وباموجا نوالي ألي وانعميش نزمونغو ينقوني مواما نبيه نما صديكي نما شهيدي نواتويما نوزوري ألوجي كوا بموجا نواتو هاو. ننسيما كاولي يانغو هي ننمومب نزمونغو متكوف مسماها كوا أجيلي يانغو نيينو نوزانغو إسلام. Katika hutuba yetu ya pili tutazungumza katika hutuba yetu ya pili juu ya umuhimu wa kujitoa muhanga kwa ajili ya nchi yetu na uzalendo. Ninashukuru Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote, rehema na amani zimwende mtume wa mwisho naye ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu nyumbani kwake na masahaba zake wote. Amma baadu, ndugu zangu wa Islamu, miongoni mwa wajibu wa wananchi kwa nchi yao ni pamoja na kutoka wakiwa wepesi na wakiwa wazito ambapo maslahi ya nchi yanabilikia hivyo, na ikiwa ni katika wajibu wao kujitoa fidia roho zao na damu zao wakati wowote hali ikihitaji hivyo, basi kushiriki kwao vizuri katika kila kinachobilikia maslahi ya nchi ni katika uzalendo wa nchi na kubinda nchi na kuwa na nisafi na nchi. Kwani gharama ya nchi halibiwi na kizazi kimoja tu, wala kulibwa na baadhi ya kizazi bila ya wengine, bali ni hali shirikishi, ni hali ya shirikishi kwa vizazi vyote na vinavyofuata. Miongoni mwa haki muhimu za nchi ni kulita juhudi kufanya kazi na ustadi wa mambo, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, rehema na amani ziwe juu yake, إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. حقيقة من زمونغو أنا بند موجوينو أنا بفانيا كازي أفانيا كوا أستاذ مكوا. نمي أنقوني بيا موحكي كتكريزا واجب وكيزازي كواني أتوميشي ني أمانا نجوكومو نا كتكريزا هكياكي ني واجب وكشيريا نا كتايفا. أما كأبوزا كتكريزا واجب وكيكازي نا كتك أينا ني مهنقوني موا aina hatari sana ya uharibifu. Hivyo inapaswa kwa kila mtu moyo wake na dhamira yake kuwa hai na macho pamoja na kuhisi siku zote kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala, wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Naye ya pamoja nanyi ni popote malipo, na Mwenyezi Mungu ni mwini kuyaona mnayoyatenda. Miongoni pia mwa haki ni kuheshimu bendera yake na wembo wake wa taifa pamoja alama zingine za taifa, kwani bendera ni alama ya nchi, unwani yake ambayo kuzungukwa pembezoni mwake na wananchi wake wote waliomo ndani ya nchi na nje ya nchi, na wanafikia chini ya jina la nchi mafanikio yao, na kuheshimu pia vibambole na misingi thabiti ya ujenzi wa nchi. Pia miongoni mwa haki ni uwakilishi mzuri ndani ya nchi na nje ya nchi na katika jukwaa yote ya kitaifa na kimataifa, pamoja na shimi ya kuinua bendera ya nchi katika nchi zote, na mtu kuwa balozi bora kwa nchi yake popote bali alipo. Pia katika haki ni kuturuhusu kuguswa kwa ardhi yake na mali zake na kupambana na maadui wa nchi ili kulinda tamko la nchi na mali wakati wowote litakapotakiwa hilo. Ewe Mwenyezi Mungu, ilinde nchi yetu ya Misri pamoja na nchi zingine za ulimwengu wa Kiislamu na wa Kiarabu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.